Karibu mtazamaji katika video ya pili ambayo inaangazia konsonanti. Kama tulivyosema, tumekusanya maswali kutoka mitihani ya KCSE tangu mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2019. Na hayo maswali yote tumeyajibu katika video hizi. Kama hukutazama video ya kwanza, tunakuuliza uweze kutazama katika channel hii. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza bonyeza subscribe. Ni bure, utolipishwa kitu chochote, lakini utakuwa umechangia katika kuikuza channel yetu. Kama tulivyosema, tunaangalia konsonanti na tunajibu maswali ya konsonanti, huku tukisoma kuhusiana na matamshi bora ya konsonanti. Na katika video iliyopita tulishughulikia maswali 24. Katika hii video nyingine tutashughulikia maswali mengine mengi. Kwa hivyo tunakuuliza utazame hadi mwisho wa video hii ili ukaweze kupata maarifa, ukaweze kupata ujuzi, ukawe na hekima ya kujibu maswali ya konsonanti. Na katika channel hii tumeweka video za marudio, Kiswahili mtihani, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Pia tumeangazia kazi ya kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Video hizo zote tumeweka katika channel hii. Basi haya ndiyo maswali ambayo yanafuata, maswali ambayo ningetaka utafakari majibu yake kabla ya kuangalia majibu yake, manake tumeandika majibu hapa. Swali la 25, eleza tofauti kati ya sauti ya v na f. 26, eleza tofauti kati ya sauti ta na l. 27, taja tofauti kati ya m na n. 28, andika maneno yenye miundo ifuatayo. Ile miundo unaiona pale: konsonanti, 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 irabu, konsonanti, irabu. Umeambiwa utunge maneno ambayo yamezingatia ile miundo iko pale, na utapata kwamba yale maswali tumeyapata katika mitihani mingi. Ndio maana tumetoa mifano, mingi ili kukuwezesha wewe msikilizaji kuwa na ujuzi. Swali la 29, eleza tofauti kati ya ving'ong'o na viyeyusho. Je, unaweza ukajibu maswali haya bila kuangalia kitabu? Je, unaweza ukajibu maswali haya kabla ya kuangalia majibu yale tumekuandikia hapa? Manake tumesema iwapo utaweza kujibu kabla ya kuangalia video ama kabla ya kuangalia kitabu, hiyo ni kumaanisha kwamba unao ujuzi, unayo maarifa, na kwamba unaweza ukajibu maswali ambayo yanaletwa katika mtihani wa KCSE, ama maswali ya sehemu ile ya alama 40. Ile sehemu huwa ni ya alama 40, matumizi ya lugha, ile sehemu huwa na alama 40 na sehemu ya kwanza huwa ni ufahamu, sehemu ya pili huwa ni ufupisho, sehemu ya tatu huwa ni sarufi, matumizi ya lugha, alafu sehemu ya mwisho huwa ni isimu jamii, maswali ya isimu jamii. Na utapata kwamba tumeweka hizo video zote katika hii channel yetu. Ukipata nafasi ama wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa urahisi sana kwa kutumia muda mchache sana, rejelea channel hii na utaweza kunufaika. Tuangalie majibu ya swali la 25. Ulikuwa umeambiwa ueleze tofauti kati ya sauti v na f. Tofauti ni kwamba v ni guna. V ni guna, lakini f si guna. Ingawaje hizi sauti zote ni vikwamizo. Moja ni guna, nyingine sio guna. Na ukitamka utasikia ni gani guna na ile ambayo sio guna. Swali la 26, majibu yake 26, majibu yake unaambiwa, ulikuwa umeambiwa eleze tofauti kati ya sauti l, ta na l, na majibu ni kwamba ta ni kipasuo, lakini l ni kitambaza. Ingawaje zote mbili zinatamkwa katika sehemu ya ufizi, utapata kwamba moja ni kitambaza, nyingine moja ni kipasuo, nyingine ni kitambaza. Ta kipasuo, nyingine l ni kitambaza. Swali linalofuata, tofauti kati ya m na ni. M ni ya midomo, n ni ya ufizi. Rahisi sana. Swali la 28, miundo ya maneno ile umepewa: konsonanti, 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 irabu, konsonanti, irabu. Kuna neno nywele. Kuna konsonanti, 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 irabu. Kuna neno mpwa. Kuna konsonanti na irabu, tukawa na neno la. Tukawa na konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti, Swali la 29, tofauti kati ya ving'ong'o na viyeyusho. Hewa hupitishwa mapuani wakati wa kutamka ving'ong'o, lakini wakati tunatamka viyeyusho hewa hupitishwa kwa ala za sauti kwa ulaini. Hii ndio sababu utapata kwamba sauti hizi ama viyeyusho pia huitwa nusu irabu. Manake hewa inapitishwa kwa ulaini. Matamshi yake yamekaribiana sana na yale matamshi ya irabu. Na tulisema kwamba viyeyusho ni sauti mbili peke yake, tukasema ni sauti wa na ya. Ving'ong'o tukasema ni sauti kama vile m, sauti kama vile n, sauti kama vile ng na sauti kama vile ng. Tukasema kwamba pana tofauti kubwa. Moja, hewa inapitishwa mapuani, ving'ong'o, sauti zote ambazo hewa hupitia mapuani ni ving'ong'o. Na viyeyusho pia huitwa nusu irabu, ni zile sauti ambazo hewa hupitishwa kwa ulaini, kama vile wakati ambapo tunatamka irabu. Na swali ambalo unaweza ukalipata sana katika mitihani ile ambayo tumeangalia ni kwamba hili swali la miundo ya maneno, utunge neno kwa kutumia muundo fulani wa sauti. Hilo swali utapata wanalileta, sana, wanalileta aghalabu katika mitihani mingi. Na tukasema kwamba viyeyusho, katika kufahamu maswali mengine ambayo yanaletwa katika mtihani, swali la 30 nabiwa tunga neno lenye muundo irabu konsonanti irabu. Tunga lile neno mwanafunzi hapo chini, ama wewe mpenzi wa lugha ya Kiswahili, tunga hilo neno, tuandikie hapo chini katika nafasi ya comments. Kuna swali la 31, taja sauti nazali ya kakaa laini. Je, unaijua ama hauijui? Swali la 32, taja kikwamizo guna cha mdomo na meno. Ni kipi ni kikwamizo guna cha meno na mdomo? Swali la 33, taja kiyeyusho ama irabu ambayo ni kiyeyusho cha koromeo. Swali la 34, eleza sifa mbili za sauti dh. Eleza sifa mbili za sauti dh. Tafakari haya maswali, yajibu mtazamaji kabla ya kuangalia kitabu ama kuangalia majibu yale tumeandika hapa. Manake ukifanya vile utaweza kuelewa sana, utakuwa na ujuzi. Ndio maana tunasema fanya mazoezi mengi, Tumefika katikati ya video hii na tunakuuliza iwapo haujajisajili ama haujasubscribe. Tunakuuliza ubonyeze subscribe button hapo chini na ubonyeze like. Katika video hii nitakuomba msikilizaji ubonyeze like hapo chini, na kuuliza kwa moyo mkujufu, bonyeza like na ujisajili ukue subscriber. Manake umechangia katika kuikuza chaneli hii, na kwamba utuandikie maoni, tuandikie ni jambo lipi ungetaka tushughulikie, ni swala lipi, ni swali lipi ungetaka tushughulikie. Kumbuka haya ni maswali ambayo tuliyakusanya kutoka kwa mitihani ambayo imepita, mitihani ya KCSE. Tukakusanya hayo maswali yote na tukatengeneza hii video, tukafanyia utafiti na tukajibu hayo maswali katika video hii na ile ambayo ni ya kwanza. Hizi video zote mbili, ya kwanza na ya pili, kuhusiana na konsonanti, zimejaa maswali na majibu. Maswali mengi utapata yamerudiwa, sana katika mitihani, kulingana na vile tulikuwa tunaona. Kama ile swali la miundo limerudiwa sana, kama vile lile swali la kuonyesha ama kuonyesha sauti fulani inatamkiwa wapi. Hilo ni swali limerudiwa sana, ni maswali yamerudiwa sana. Kwa hivyo kuwa na mazoea ya kutafuta maswali na kuyanjibu. Na kwa kufanya vile utakuwa na ujuzi wa kujibu maswali ya KCSE. Tuendelee katika majibu yale maswali ambayo tumeuliza hapo awali. Swali la 30 ulikuwa umeambiwa uandike neno lenye ule mudo wa irabu, konsonanti mbili na irabu. Na lile neno tumepata mifano, kuna imba, kuna neno embe na kuna neno enye. Hayo yote yako na muundo irabu moja, konsonanti mbili na irabu. Jibu la swali la 31, utaje nazali ya kaka laini. Nazali ya kaka laini ni kumbuka ile ni sauti kingongo, lakini ni kingongo cha kaka laini. Kuna swali la 32, jibu lake mko umeambiwa utaje akikwamizo guna cha mdomo na meno. Kikwamizo guna cha mdomo na meno, na ile ni sauti v. Tuna sauti mbili tu pale, v na f. Kikwamizo guna. Kwa hivyo kwa sababu f si guna, v ni guna. Kwa hivyo kikwamizo guna cha mdomo na meno ni v. Kuna jibu la swali la 33, kiyeyusho cha koromeo ni ya. Kiyeyusho cha koromeo. Kuna sifa mbili za th. Sifa mbili za th ni kwamba ni sauti guna. Th ni sauti guna. Th pia ni sauti ya meno na ulimi. Ni sauti guna. Ni sauti guna. Alafu ni sauti ya meno na ulimi. Hata ukitamka wewe mwenyewe msikilizaji utaweza kupata kwamba ni sauti guna, na wakati ambapo unaitamka unatumia meno na ulimi. Utatumia meno na ulimi. Tunakuuliza kwamba mtazamaji uweze kutafuta maswali. Siri ya kupita maswali ya konsonanti na irabu, ama siri ya kupita matumizi ya lugha, ile sehemu ya matumizi ya lugha, sarufi, matumizi ya lugha, zile alama 40, ni kutafuta maswali mengi kadri uwezavyo na kuyajibu, kufanya mazoezi mengi, kutafuta vitabu tofauti tofauti, kutafuta mitihani tofauti tofauti na kujibu yale maswali. Iwapo kuna swali linakulemea, pelekea mwalimu wako ile swali, ama pelekea mtu mwingine anayefahamu lugha, ama pelekea mwanafunzi mwenzako. Ile inaonyesha kwamba unafanya kazi ya ziada ili kuweza kupita mtihani wako. Watu ambao ni wavivu ama watu ambao wafanyi kazi kwa bidii hawawezi kamwe kupita ule mtihani. Manake yale ambayo mambo unafunzwa kwa kitabu, ama Kiswahili kile unafunzwa katika kitabu, hautaletewa swali kwa urahisi. Utaletewa swali ambalo ni sharti uwe umefanya mazoezi, uwe umefanya bidii sana ili kupata maswali mengine ya Kiswahili ni changamoto sana. Huwa na changamoto, huwa ni magumu sana kwa wanafunzi ambao hawajafanya mazoezi na marudio. Maswali mengine, swali la 35, tunga neno lenye kiyeyusho na irabu. Swali la 36, taja kipasuo guna cha ufizi. Swali la 37, eleza tofauti kati ya sauti z na da. Swali la 38, andika neno kwa kutumia sauti mwambatano. Je, wafahamu sauti mwambatano ni sauti gani? Kama ujui sauti mwambatano ni nini, basi utaweza kujua kuandika neno. Na swali la 39, unaambiwa eleza maana ya sauti mwambatano. Tuandikie majibu hapo chini kwa comment. Iwapo umepata jibu, tuandikie hapo chini. Kumbuka ni vizuri kufanya mazoezi. Ni vizuri kujaribu wewe mwenyewe kabla ya kuambiwa. Manake ukishindwa, basi wakati ambapo utaelezwa lile jambo litaingia katika ubongo, litaingia katika akili na hautaweza kusahau tena. Sauti mwambatano ni nini? Sauti mwambatano ni nini? Mifano ya sauti mwambatano. Toa mifano. Tumesema kama ujui sauti mwambatano ni nini, basi hata mfano utaweza kutoa. Kumbuka pia katika chaneli hii tumeshughulikia insha. Insha huja katika karatasi ya kwanza. Na zile alama 40 ni alama ambazo unafaa kupata kwa haraka sana. Manake unaletewa kitu ambacho umekuwa ukifanya. Kama ni insha ya barua, umekuwa ukiandika barua. Kwa hivyo hamna haja ya wewe mwanafunzi kuletewa insha na baada ya kuiandika wewe upate alama 10. Umekuwa ukiandika barua tangu ulipokuwa shule ya msingi. Sasa umefika kidato cha kwanza, unaandika barua ama unaandika insha. Kidato cha pili, cha tatu na cha nne unaandika barua, lakini ukiletewa unapata alama 10. Jambo ambalo tuangalie majibu ama jibu la swali la 35. Ulikuwa umeambiwa utunge neno kwa kutumia kiyeyusho na irabu. Na lile neno tumepata ya. Ya ni kiyeyusho, alafu a ni irabu. Rahisi sana. Ile alama nyingine ya kiyeyusho ama ile sauti nyingine kiyeyusho ni wa. Unaweza ukapata neno wa, watoto wa. Jibu la swali la 36, kipasuo guna cha ufizi. Kipasuo guna cha ufizi ni da. Kuna jibu la swali la 37, tofauti kati ya z na da. Na ni kwamba z ni kikwamizo, da ni kipasuo. Hata ukitamka utaweza kupata tofauti, zile zinapatikana pale. Ukiletewa swali la konsonanti na umeletewa konsonanti pale, jaribu kuitamka, na utaweza kujua ile konsonanti inatamkwa vipi, ina sifa gani, na jinsi ambavyo unaitamka utaweza kujua inatamkiwa wapi katika mdomo. Manake haya ndiyo mambo ambayo yanazunguka maswali ya konsonanti na irabu. Swali la 38, neno kwa sauti mwambatano. Kuna neno nywele, sauti mwambatano, kuna neno nywele, kuna neno mpwa, kuna neno nyasi, na kuna neno kunywa. Na sauti mwambatano ni sauti mbili au tatu zimeandikwa kwa pamoja, lakini hutamkwa kama sauti moja. Kama vile sauti dh ni sauti mwambatano, sauti mbili lakini inatamkwa kama moja. Neno ng, neno sh ni sauti mbili lakini zinatamkwa kama sauti moja ama kama konsonanti moja. Kama sauti cha, chake. Cha ni sauti mwambatano. Ni sauti mwambatano kwa sababu ni sauti mbili zimeandikwa kwa pamoja, lakini zinatamkwa kama konsonanti moja. Tumefika mwisho wa video hii, mtazamaji, na tunakuuliza kama hujajisajili ama hujakuwa subscriber, jisajili hapo chini. Ni dakika chache sana kujisajili, chukua sekunde 3 ama sekunde 5, bonyeza subscribe button, pia bonyeza alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii YouTube itaweza kukufahamisha. Pia tunakuuliza ufahamishe wenzako kwamba kuna chaneli kama hii na watumie video hii ili waweze kutazama. Hadi wakati mwingine, tunakuaga kwa sasa.